fool all the people all the time. You fooled us. Yes. Na tukakubali, hata mimi nilikuwa nafikiria ulikuwa umeongea kitu iko na mwelekeo. Lakini leo hii walio hapa wengi walikupatia kura na wanasema ngo ni lazima wewe uachane na maisha yao. Kwa sababu umewafinya ya kutosha. Ni kweli si kweli? Kweli. Eh? Kweli. Na anakaa kwa miti juu. Juzi naona anabeba delegation ya watu wa 800 wakapelekwa Dubai. And listen to this one very carefully. Kwenda Dubai amewalipia 2.2 billion shillings. January is coming in 2 weeks. Na watoto wetu wameongezwa fees. Na amekataa kuachilia pesa ya CDF. Kwa hivyo hawana kitu watalipiwa naye fees. Lakini kuna pesa ya kupeleka wabunge wakalale huko na hakuna kitu wanafanya, 2.2 billion. Equivalent to the fees of 75,000 students in high school. Hello? Munasikia? Yeah. Kwa hivyo, huyu ni mtu anatujali ama hatujali? Hatujali. Nasikia ndege, ndege zinakutana kwa hewa. Aliama Kenya. Sikia, zinakutana hapa kwa hewa. Anaruka, anabadilisha nguo. Anakuwa mtalii. Na hata sahi sababu anapenda sana kuuza mashamba. Hata nasikia wamechukua ile shamba ya Ruai, ya sewage. Hiyo ya sewage, wamechukua na Uhuru alikuwa ameishika ndio isaidie watu wa Nairobi. Na watu wa Nairobi musikie. Sasa kutakuwa ni kama Sodom na Gomora kule. Sababu amechukua hiyo shamba. Tuamwambia wachana na hiyo, uza state house. Uza nini? State. Sababu wewe hukai state house, utakutafitia Airbnb. Yeah. Unakaa hapo siku moja, alafu unaenda ngapi. Ni sawa si sawa? Eh? Sawa bazu. Si ni sawa? Yeah. Hii watu wote kazi yao ni ya wizi. Mtu anadanganya leo, anadanganya kesho. Inajua we had even given you time, my friend. 1 year. 5 months. Saa hii tumesema hakuna kunyamaza tena. Hautasimamisha watu wetu kufanya kila wanataka. Si kweli? So tasema hivi, like our declaration. Hapa. Eh? Muliona watu wetu wamechapwa sana kule Lamu? Yeah. Si wamechapwa? Sana. Na japeleka watu ya kuangalia mambo ya security? Na wananyongwa sana. Lakini pesa ya kuenda Dubai yako naye? Yeah. Na China? Na India? Wanagutana? Eh. Na wherever anaenda. Na anapeleka askari Haiti. Na saa hiyo watu wetu wanauawa. Anatujali, hatujali? Hatujali. Hatujali, sio? Yeah. So we are giving you a warning. And this is Kiambu declaration. Yeah. Ya kwamba enough is enough. And we don't want your liberation. We have decided to liberate ourselves. And the starting time is now. The starting time is now. Nyote mumekubali tuanze safari? Yes. Ya kutimua hii jamaa na tusumbua? Yes. Ni wangapi wanasema tumutimue? Yes. Kama mbaya mbaya. Utashuka kwa mti. Kama hautoki, tutakata huo mti na power. So, wangu kechi. Mwizi! Mwizi! Wamama mko? Tuko. Atumia mwekuo? Kondaya? Niende haa, dadi, dikanole atozi ya matane, tituka iguwa ruo. Niu ndira iguwa kao dogaka kaa januari. Noria tuehere irio. Kiswa irio? Noria tuehere irio ohoro wa school fees. Orea tuhinyere irio.